Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkwani wangu mloye kumide ku Stesha tugumila binji. Nkwami ona te Haji Trader Stesha manjenga mjionde Al Magic Records Sir Lawrence on the camera. Yes, tugumila binji. Tugumila kumini yako na mshia Omumi Eyo nino nga sinawa kugenda ye Kasuda meche mchumonti te wila wila kusubscribinga. Te wila wila kusharinga. Te wila wila kulikinga. Eche chumchukulu nyo mpazi ne comment yo. Mkuru Mkwana wangali kustesha tugumila binji. Mkwana chile kustesha and house girl. Gina noga mene bagabali ye binti ate tugumila binji. Ereso mulido. Neso mwana mwana. Shakira wa Uganda. Onono ya yazi dake nsike yo kuzina. Zengi nalimu Uganda nonga waga makana kai makana kazina. Fina jeya wama tuka mkadongo kamwe. Najazi jako kuzinu. Mwana laga Shakira wa Uganda. Shakira wa Uganda. Shakira wa Uganda. Kakati nurayo. Ochimani tifina mgero, ya inabia hako mina. Haji nabia hako mibe. Osokwele yonu mwego mba. Aba antuwa mwagibeke bigamu bibi. Aba antuwa mwagibibe. Mbamu konjibe. Yesawa. Niyogereko. Chichumye chile kuprogramu ya feno. Ntumu ntumu mani chile kuye. Nga yachi kugange. Nengo mtate niti ni bigamu. Ugena kumugumila kurachi. Kama mchala. Atele ugena kumugumila kurachi. Mchala mozade. Chitegezaji. Chitegeza. Aine mituwingi biyalabie mbele ya mfubo. Aine mituwingi biyalabie mu music industry. Hatu hiyo nino tukenda kuita yu atuhulide. Mwema business ugeenda kuguma umanyenti. Hey! Katika mkasena wa genda wala, wali mwomu chara. Njega la mwema za. Yangu mide kusimu na nga matula na alistisha. Ufungu wa wepande kwa maka mwema. Nenga tani sofuna mwema okwenye nyanyenya. Ni programu yu tukumila minji. E inawe itande. Kaina ya mkwano wale uholi yonga. Mungu tufo kilizanti programu ya se. E inawe kuchusiza na nikutande. Mkwano tuweze kamese jate lo tuwebaza. Sige na kurisa yu njaka na mkwano sila. Tuhuli la manyagi. Luachi yefina masanyazi. Luachi yefina mgera. Kanyaze gamu kuwa piyari bitia kuhimasi. Nawasanya hindi. Olonga bagese bantegera na chacha mla yamasa na kushitovelo. Amandimaga. Navude wa. Kachino mbuza. Jena zina na nabidja wa. Mbabidja Wajumai stesha waleo zinakari kusoe. Hii. Nekula wa mungi inyo. Nengende waka. Nenga mama mangina gata kano. Nkakua temo 180. Hii. Nuchisei. Nakura rehasu. Nika baba mabumba. Nenga rehasu ya kari kusoe. Sitesha. Nga waleo mazina mbotu mboyo. Nga mwani mkona. Nga mwani mkona kwa kukoo. Nenga. Katenze kanga walule. Mama. Nga kwa rehasu ya kari kusoe. Nga ndukula ya wanyini wacha. Ngoga wavude wa natia. Wanji uza sebo. Mwezi mwama na ingwe mwana zijiribde. Nse kwa nyomo hii mbia zina. Akina uzo hii mbozi. Na kwa rehasu ni mwana iti. Nenzi na abu mchini nanga. Perfect! Nga lina kwa. Orona, orona, soko mbuli nga. Nkeke na mbuli ya experience hei. Mbotuse kustengi. Kumanga baile wamba kubamu. Na uli da. Chitomelo wa ntuma kabanchi. Bari wanji wana nga ngapila. Njega na kula susu. Nga ngaba. No kula ka chema kula nga wali nya kuli. Ya chema lange. Balange chi. Nengena nezi na. Na ye. Sho endala. Yari chikuna. Muzi chikuna. Nene ee ya buwe. Chema kwa uchupa hawa. Jita jina. Nga maa. Nga sikura kuwa uchupa mtuwa zina. Nusa nusa mkani wa chawa. Nga kuwa sama ziri. Zima nga. Osmai zino. Zizi zeba lagia. Wala osmai itinde kune wola wa mtu omwa nanga ya katani kwa kuhi manga zina. Echi watu. Nazi na kutu. Na kubawa na iti. Na kubawa saba. Huu ndi gonga ni wakubwa kuchuku. Tuso. Hote. So wazibawa na urube. Ya wazibota andifaya. Wow. Gume ya kune kusika kumasanyalazi. Kuhaji haji masanyalazi. Ndawasi. Ora ngamba. Aisha kamino watika kama wadi. Ngenda. Ganyenda. Ninda ko. Mutoro wa kana sente mbeka. Sabanya. Oroma na noita mu. Bakufuwa. Kati kyo estoro. Estoro mama ga uli da kuredi yo. Na uyanga mwala wa yi. Ba na za kata cha uchinyane. Wanji mama. Gwene wavayo ugamba zire. Zenye ngalala. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
nakaba office ziliwa kuwa kazao nasula misuti yaragiwa eyo yenda Naye Isaac ni nanga bomanyu ever worked with Finn. Actually, mshumuri ya nyengi lijia kula mungu, he's perfect. Speed, atunanyo speed and perfection. Nali ku stage nga hili ya gamba yukani. Kakati ku stage yeyo, nabasanga yu. Igozi? Igozi. Ko, rutaya. Kolo wawana mzo kute gira. Rutaya. Kwa rutaya ni ya vako, kolo wevampa... Kolo kamiru ya vako stage. Nzira ni wanzisa kaka oba bai wali eno kitobero warore na basanga gundi kati bwana bakuste kamera we yava nzira ko yabaga ba igozi igozi kaka ti program we yikora tutayananga ma manager oba yali ali manager awa nguwa yuzo kutira, kana kakaza kazinanga tabu no kaza kwa mtu, nata vaibinga uka manziza kani I know awo sila wana ronda mwa momba, sitesha uya vela ino kukola wawo echo nachungu ya nengamba, oh, boki kata nsoku mpilinga ni itangi kawa nchwa kora mkwa omutu ya yanzija ye nyo aisa kuninyo na yungu lukunte kaku kupama wadzi tuwa nga sita geza mbela kupu 40 ewa buli bwana zi kolongo sasuhote ndio kutafuta kati waweza kunenda jina tani kidalero kufuna cent kata wed down tuwe ya soka ne bwana tuka mtuka kutusi ni bakwa ebasa enyo sunzo bya no mmoja wa kusula ne cent na mimi wakakadi bana nenda kwenda mama ni okupenda mama wakati ndo wakatuka tunaona kola no Isaac kibali na bakola kama wa disco kola ba kuba na disco wali wa awards zili nga pa nange na gacha zili e soka za banga za mazini atenga zi promote sana na zi fuma mtu omane ya yedi kwa mwana papa wa yeso mwana chotu ya ndiki na ba mwani boda tu boda hama wadzi omane nero mnominati ya baku wa kwa play Muli district chobola wa mwina amani Chizimu katumano kola wanelinya. Habana vyo, mwalika wafala. Nelika wakuru utema mwani. Neheze fili. Elia ambio ngena neba wani kenyiti. Undu kululu huyo. So, to cut the story short, yao. Kama wazi zampu shinga nini nini nanti. Habama ule makuibani. Yuki na waba kuandika kukuli. Awazi wazikita. You future. I could do das. Nela sabane amu. Sada mawega. Nenda kwa ene milio ni baji kuwanga mama sokona umanga wanga tu. Tuna wa. Pama wadzi kubulimu imbi yalinga kutua. Nga baku wena wa sendezo baku wa ebasa ngelimu yo salary. Ngelimu kuponzisemele okulia. Then next mzo charo mwome masuwa. Then nga baku gamba emoto kesimbra service never seen west. Olinya ku stage service. Those guys were organized. I've never seen any organized bureau. Marketing bureau, like this, occupied usually. It was the best. Ngata bili mbunai vya kwego, baku wa sendezo. You know what you've come to do. Kati ndo umu, trip wego wakoba wa sasuru, ruba anja. Toba anja nawe. Baku wa sendezo eze yo weekend. Wafuna nge mbunai weekend? Yes. Baby. Nga kukucho wakona. Kati ngatua usaba, ono mfute yo. Es wano wakamu nga mkanya chi watu. Ha? Katika nga wakamu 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 zinchi ya wakamu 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 wakamu. Kanobe nge wani mwini. Nga temala wanga kuu, temala wanga kuu mwana. Nga asina, basama, bantu mwane ite. He? Nga ba, nga newe ngeenda eyo. Munde eyo, watabama nyilu limu. Nga wani mwini. Nga betu watu, kuna yama zina cheka kuna. Tete bwe. Nga soka nge msikawu mwani. Anya nyole chwa tunga zina. So sit it. Nitaandika kukula kwetu. Ndio utia. Haja mpita. Tuchalika nyumba kama
Onongeze mfuna yo ujokenda ufunye Mr. Success afunye job. Mwenze funye mkwa nina Mr. Success ya wani ika jogenda then ni tikita tikita ya hii zanga bebe kolo tikita ya hii jogenda then Success wampa sude atuwa nakule wampa sude enyuma jina kule lamu ya haji haji hajo uyo wama sanyarazi. I know how to maintain friendship. Oh, mkwano wasiga. Tabwa velo kubasanya sana kusiga. Kakati na yeye yatuka na mganda wagena mkamena nga. Fina hukuti. Bulijo na ngeku sponsoringa. My brother is going for the mayor of Tengi. Ayana kusiga kwa mayor. Yakalala uta mkile ko. Kukula entertainment. Chimoto kakati kwe kunda wapi ya renseyo. Na tabla nese wata. Yes, kugamba kwali tuko kintu chage na machukula friendship watufukide. Boloba campaign loza nofuna. Tazo linyenye ze kati ate ku campaign agenda anga yonga mfuba kula banga making a hard happy. Because ya sobo lokusa nyusa. Nga sina na chiti obati jobandi. Tengo sanso no hard wa masanyaraze. Wa masanyaze kuche yango deda. Ne boluso funa yoko bakwa mafuta. Ninga kenze sitchen kenye nimira nyoko lo muntu. Omuntu ne tenga back something ne nasa. Kuba yanda go mutima hajo wa masanyaze. Thank you so much. Ne sena zwa soke. Seva gana ne sanze electro electro center. Biga. Yo good. Enyumba yeno. Enyumba de drashu tikiye mbapa sude. Ogenda tunye mizembozi yonna okujja ko mulabi wafoyagala omuka agamenti fina wange bambi yambe nyumba ye pia omuntu bayita omuntu okumwa nyumba ye pia nojizinira muno nojikolera mu bibidi nojiteka ko mukoto bambi thank you so much I'll never forget that fee okujja ko kutuli mayota yagala tuhuli tetuganye eri yonna mu diamond wali oli kati nonye biki ebi bimuse ozine mpama wazi ozine na mungata wali wayi wawo sina can't you get? Ne wangu madini vidato tulimba nyati. Ama si njukira mungi. Chichota njukira. Kanda be. Urumbo ya soka ya lilu ndawa. Nda kanda ya soka. Njukira. Nenda fi. Tuwa galo kumanyo umulezi wa ya soka ya lilu ndawa. He experienced you, you didn't eat ya. I'm not gonna say, see experience, by the way, I've never experienced love with the way we talk. I've never. Mama, to yango jukire. Sumukula. Mama, to yango jukire. Katikali, you know, to serious, like your serious relationship. My relationship was with, Iranga, I'm still at my mom's place. It was with, Omugambe, oina ya track aji. Owa mugambe type ya track dila gala kubili. Buwa kukubili. Oja kuhuli nange ligambo bi flowinga. Omare kora sa msula wali ya pa. Evitundo msula wali ya pa. Soto wali mstudio. That's how we did it. Elanga pade, pade. Pade. Yowa mgaga. Fina. Nja kuse, elanjiwa kwa studio yange. Mbele ajiba wade paka. Fetu tudia na ligambo. Okay. Yeah, so you get to try Amazon's vampires today, don't gain that. After this, they've been named Bako or Limbalumu. Named Bako Limbalumu. I think I'm writing up the Limanam Kong, Valuta Kabib. Kabib, the Limanam Kong, we moved in you after sinning Amazon with a naked.
kali kati chup chup chup. Eh? Mbozi. Mbozi. Mbozi dance o kunyumba. Then you yearn for other things. Then, Kateao, Nathan,
I'm going to go to South Africa. By that time, when I was in Santum, I was in Porta. That's when I went to Juba. When I went to Juba, I was in Sudan, that is Bali, was about June Kasami. Katika kuburi denge tina gina mu John Kasami. Na Sudan, diari ina hotel. John Kasami? Waterfront. Oh, Captain John. Kati yari na yu hotel. Kati nga babunja wa Sudan, ni wampo dida, wanga ma we need that girl. Na sindika manager we, manager Tom, big up to manager Tom. Na msindika, we negotiated. I didn't ask for much. Zaga, that is my value, I think. But I was satisfied. Kena nimeenda. Captain Nagamba, I'm starting up a band in Kampala, Ten Waterfront. Why can't you come and train my band? Where to chugo to my demo bozi afe? Mushtumi chafe chokunga uchunide. Omuchala, omuri de wakunyonyo de embozi tena wayo. Kati wagendo bako yetu yuko chano, olozenti neboze wede yu. Ogena kwa nosulidua, mwiku gamba chi, uwekumi ya yetu ucha. Nuna kududako, embozo juuze, baka embozo wene guayo. Mkwani mangena mwiku yuko chano, teka mwa stesha, tugu mila vienji. Subscribinga, likinga, atela usharing. Mwa wangana doku subscribinga, todamu kusubscribinga. Mwa mamunani, ubeo jemu subscription ya fi. Atina ichi tada commentinga.